kutoka pembe zote za dunia, mtazamaji, jambo na karibu kwa matukio ya hivi sasa. Kumbuka hii ni Zap TV. Hii ni Zap TV kwa habari zilizojiri hivi punde kwa uwanja wa kisiasa. Kiongozi wa Kenya Martha Karua, aliyekuwa pia mgombea mwenza wa Azimio la Umoja, ameweza kuweka utofauti wake wa kisiasa kando na kuweza kusifia hatua za serikali ya Rais William Ruto ya kuchunguza mauaji ya kiholela na kutoweka kwa watu kwa njia tatanishi hapa nchini Kenya. Mtazamaji, pata kusubscribe kwenye Zap TV channel ili uendelee kuzipokea habari hizi za kisiasa na zingine mbalimbali zinavyochipuka. Na iwapo umesubscribe, basi endelea kulike na kudrop comment yako hapo chini. Naam, huku akitaka hatua zaidi kuchukuliwa baada ya Wakenya wengi kupoteza maisha yao miaka kadhaa iliyopita, Karua aliweza kutambua juhudi zinazochukuliwa katika kuchunguzwa kutoweka kwa raia wawili wa Kihindi ambao walikuwa wageni wa Rais William Ruto. Kiongozi huyo Martha Karua, kwenye mahojiano na kituo cha redio cha Spice FM siku ya Jumatano Novemba 2, alisema iwapo kulikuwepo na mauaji ya kiolela, basi utawala unafaa kuwajibika, huku akiwa na furaha kochokocho kuona uchunguzi ukifanywa wa watu kadhaa akiwemo wakili Willy Kimani aliyewawa miaka zilizopita, pamoja na mili ya watu waliopatikana Mto Yala wameuliwa. Martha Karua alisema kuwa ni jukumu la serikali kuwajibika mauaji ya kiholela olela kwa kuwa ina jukumu la kulinda sheria za nchi. Huku akiendelea kuunga mkono hatua inayoendelea kuchukuliwa, Karua alibainisha wazi kuwa na furaha kwa jinsi uchunguzi unavyofanywa kuhusu mauaji ya raia hao wawili wa Kihindi, na pia wale ambao wajulikani na rais pia nao waweze kutendewa haki. Kunukuu, alisema hivi: I am happy with the way the investigation is being carried out regarding the murder of two Indian citizens, but I would also like those who are unknown to the president to be treated fairly. I support the action that is being taken, alisema Martha. Mpenzi msikilizaji, kumbuka hii ni Zap TV channel. Kumbuka vile vile kuachilia subscription yako iwapo bado hauja subscribe kwenye channel hii. Iwapo umesha subscribe, basi endelea kulike huku ukidrop comment yako. Kumbuka hii ni Zap TV channel. Mimi wako Sochati AP. Karibu.